Sema kwenye kitabu cha Deuteronomy 28 mstari wa 7 ya kwamba adui ataingia kwa njia moja na wewe utafukuza kwa njia 7. Adui wamheshimiwa, tunawaongelesha Bwana waende kwa njia 7, waende kwa njia 7. Wale wanaweza inuka kupiga project zake waende kwa njia 7. Ebeneza mfano wa falme, tumetamka baraka na ulinzi kwake, na katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini. Amen, amen, amen. Mungu akubariki sana na Mungu akutende mambo mema. Nitakufikisha hapo nje. Mimi nataka hivi. Tuingie kwa kiosho. Isipokuwa ile timu na ashukuanga wageni tafadhali au ndio watatoka nje. Hao wengine nataka usimame tuingie kwa sifa. Na Mungu atawabariki na atawatenda mambo mema. Simama na miguu yako. Simama na miguu yako. Simama na miguu yako. Simama na miguu yako. Hebu bwana wataraka kuja. Simama na miguu yako. Simama na miguu yako. Simama na miguu yako. Wewe